Tena kutukutanisha hapa leo katika Baraza la Mitihani la Tanzania, yani NECTA. Ni mara yangu ya pili kufika hapa, lakini leo ndo nimekuja rasmi kusikiliza yanayoendelea katika Baraza la Taifa la Mitihani. Lengo la ujio huu kama alivyosema Naibu Katibu Mkuu ni mwendelezo tu wa ziara ambazo nimekuwa nikizifanya tangu kuteuliwa, na nimesikiliza idara zote pale wizarani, lakini nilikuwa sijaanza kusikiliza taasisi. Nadhani nimesikiliza chache tu. Kwa hiyo leo nimefika hapa Baraza la Mitihani la Tanzania, yani NECTA, kuweza kujua shughuli zenu, nini mnafanya, lakini mwelekeo unaendaje. Lakini la pili, nimefurahishwa na mafanikio mlioyapata hadi Februari 2026, mapinduzi ya TEHAMA mliofanya kupitia mifumo ya PREM na PREMS yameweza kusaidia na kurahisisha usajili na uhamisho wa wanafunzi, lakini pia uhakiki wa vyeti vya watumishi wa umma zaidi ya 682,000. Nimeona uchapaji wa vyeti unaendelea, na vyeti hivi sasa kwa asilimia kubwa vinachapwa hapa nchini tofauti na zamani, ambapo pia imepelekea punguzo la gharama, lakini pia na kuongezeka usalama wa taasisi na siri za taasisi zetu kubaki hapa nchini. Lakini jengine, nimepokea taarifa ya maandalizi ya mkutano, na niwapongeze sana kwa kuwa host wa mkutano huu wa mabaraza ya mitihani ya Afrika utakaofanyika Arusha Agosti 26, wenye kauli mbiu ya kimkakati ya Rethinking Education Assessment in the Age of Artificial Intelligence, itakayoipa fursa Tanzania kuonesha uongozi wake. Mimi niwatakie kila laheri katika maandalizi hayo, lakini pia muhakikishe kwamba maandalizi yake yanazingatia viwango vya juu. Lakini pia ongezeko la ufaulu wa kidato cha 4 kama ulivyosema, kwa sasa tuko asilimia 94.15 na kidato cha 6 99.48 mwaka 2025, linaonyesha matokeo chanya ya uwekezaji wa serikali katika sekta ya elimu. Kwa hiyo hongereni na watakie kila laheri katika matayarisho ya mkutano huu. Tunategemea kwamba mkutano utakuwa na tija kwa baraza, lakini na kwa nchi kwa ujumla. Nichukue fursa hii kuwashauri kwamba tuendelee kutumia utaratibu wa kuazima wataalamu kutoka taasisi nyingine, yani secondment, ili kazi zisigande, ziendelee. Na kama tunavyojua kwamba kila mwaka tunakuwa na ongezeko la watahiniwa, kwa hiyo ongezeko hili of course linahitaji watumishi wa kutosha kuona kwamba kazi zinafanyika kiufanisi. Kwa hiyo upungufu wa watumishi sio kikwazo sana, tunaweza tukatumia watumishi wengine, kwa maana kwamba secondment, ili kazi ziendelee. Lakini pia serikali itaendelea kuharamia ujenzi wa kituo cha umahiri, yani Center of Excellence, na upanuzi wa kiwanda cha uchapaji ambao uwekezaji wa shilingi bilioni 8.9 kwa mustakabali wa baraza umefanyika. Kwa hiyo tunaamini pia uwekezaji huu unaenda kuleta mabadiliko makubwa na chanya katika baraza, lakini pia kwa taifa kwa ujumla.